upuzi yote yenye unasikia wanasiasa wakisukuma Kenya hii, tufanye hii, tufanye hiyo, tubadilishe katiba, tufanye nini, ni kwa sababu wanatafuta unconstitutional and unconventional means of stopping the son of a poor man, so that because his father was not known, asiwe na nafasi ya kuwa president of the Republic of Kenya. Wale wenye wanakuja usiku, is just a matter of time, deputy president, we'll all move with you. We are going to vote William Ruto to be the president of the Republic of Kenya. Tinga ile ya Raila imekatika nyororo. Mluya akisimama hapo na mahindi hata shaka. Lakini amukusikia, mwishowe aliona ni ngumu, akabeba mahindi akakuja kwa tinga ile na shaka ya Ruto na Uhuru. Kwa hivyo hata tinga yenyewe saizi ameuza kwa scrap, sasa hiyo duga haina tinga.